Vipi watu wangu, nijo bibi yule mdabonge. Hapa bashmen ndo tunarauka. Nikithagi ya gafia du. Kana kithagi ya gatu. Kithagi ya gatu fia, sando kurauka. Tunafanya vila wapendi na tutakazana. Jipe hope mtu wangu, chapa kazi. Na kushow the best. Kwa siku yako, may God bless you na Mungu wa bless sana. Kaa lazima ucheze, funga. Funga your belt, muhimu sana. Take care.